Mimi nasema mwabudu Bwana na mwabudu Bwana katika roho na kweli. Naomba masaa haya ujiunge nami tunapoenda kumsifu na kumwabudu Bwana. Kwa kuwa neno lake linasema, wamwabuduo Bwana tamwabudu Bwana katika roho na kweli. Naomba wakati kama ujiunge nami tumwabudu Bwana, kwa kuwa jambo kubwa na mimi yapi nawe kwa katika ulimwengu. Kumwabudu na kumsifu Mungu. Jambo kubwa na kubwa uliponi Mungu. Ujiunge nami tunapomwabudu na kumsifu na kumuimbia, kwa kuwa anastahili sifa zote, anastahili maabudu yote. Kama ni mara yako kwanza katika channel hii, make sure you subscribe, share, usisahau comment. Na Mungu wa amani akubariki. May God bless you. May God lift you up as you join me in this worship hour. Hallelujah. Kama Bwana umeruhusu haya, mimi ni nani nipinge? Kama Bwana umeruhusu haya, mimi ni nani nipinge? Kama Bwana umeruhusu haya, mimi ni nani nipinge? Mimi ni nani nipinge? Kama Bwana umeruhusu haya, mimi ni nani nipinge? Ai, kama Bwana umeruhusu majaribu yaje kwangu, mimi ni nani nipinge? Mimi ni nani nikatae? Kama Bwana umeruhusu haya, mimi ni nani nipinge? Ai, kama Bwana umeruhusu haya, mimi ni nani nipinge? Mimi ni nani nipinge? Sipingani na Yesu, sibishani na Yesu. Kama Bwana umeruhusu majaribu yaje kwangu, kama Bwana umeruhusu shida zije kwangu, mimi ni nani nipinge? Nipe neema ya kushinda, nipe neema ya kushinda, nipe nguvu za kushinda. Nipe funguo, nipe funguo ya maisha yangu. Nipe funguo Baba, nipe funguo Yawe. Nipe funguo ya maisha yangu. Sema, nipe funguo, nipe funguo, nipe funguo, nipe funguo. Tafuta riziki ili niwalishe ndugu na jamaa zangu. Hey, napofika kule kuta milango imefungwa. Naomba funguo, naomba funguo ya maisha yangu. Nipe funguo Baba,
nipe funguo daddy, hey, nipe funguo ya maisha ya, nipe funguo ya maisha ya baba. Nipe funguo, nipe funguo, nipe funguo ya huduma yangu. Nipe funguo, nipe funguo, haleluya Yesu. Nipe funguo ya maisha yangu. Nipe funguo ya huduma yangu Yesu. Nikuabudu kwa roho na kweli, nikutumikie siku zote. Nipe funguo, hey, nipe funguo, nipe funguo ya maisha ya, nipe funguo baba, nipe funguo ya huduma ya. Are you ready to praise the Lord? Sikia hiyo. Eh baba, eh baba, baba pokea sifa. Eh baba. Baba, baba pokea sifa. Hey baba, hey baba, baba pokea sifa. Tunashuka chini Yesu, wewe uinuliwe. Hey baba, hey baba, ay, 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 baba pokea sifa. Oh tunashuka chini Yesu uinuliwe. Hey baba, hey baba, ah, sikia. Baba pokea sifa. Sikia muziki. Hakuna kitu kitanitenga na Yesu mwokozi wangu. Kitu gani kitanitenga na Yesu mwokozi wangu? Hakuna kitu kitanitenga na Yesu mwokozi wangu. Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu mwokozi wangu? Hakuna kitu kitanitenga na Yesu mwokozi wangu. Ikiwa ni pesa, hapana nimekataa kabisa. Ikiwa ni mali, hapana nimekataa kabisa. Ikiwa ni gari, hapana nimekataa kabisa. Hapana nimekataa kabisa. Oh, nimekataa. Hapana nimekataa kabisa. Nimekataa. Hapana nimekataa kabisa. Nimekataa. Hapana nimekataa kabisa. Oh, nimekataa. Hapana nimekataa. Kimbilio, tegemeo, msaada wangu, msaada wangu,
tuning in. This is Atmosphere Online TV, and this is Mr. Silver. Shalom, shalom. Bye-bye. Bless you. This is a time we need to worship God, because He's one of our praises. And I know through this worship, something must change in your life, in Jesus' name. Heaven Sound Online TV is a place to be, a place of worship. God bless you. Hallelujah. Oh.